So tuko Kariobangi hapa. Korokocho actually, Korokocho. We are police arresting people for not wearing masks. But umevaa mask? Umevaa mask ndugu yangu? Umevaa mask? Ndio mimi nimevaa mask. Uko na mask? Na hizo ni nini wamevaa? Na umevaa mask. Iko kuna pingu. Mnapelekwa wapi? Kwa nini sasa? Mwenye mekushika kwa wapi? Na mbona anaogopa kamera? Nani mekushika? Ama mbona unaenda? Juu wanawashika wanatoroka. Wamezoea kwa dhulumu hapa. Ni sawa tu. Mwenye mshika hajavaa mask vizuri. Ofisa, hajavaa mask vizuri. Na mama jamaa amevaa mask. Na umewashika. Walikuwa na mask. Walikuwa na mask. Angalia, walikuwa na mask. Sinaona uko na mask. Kusema ukweli, sio unashika tu wezi. Mbona ushiki wezi? Hii ni haki kweli? Ni haki? Angalia. Sio haki, si ndio? Hata sio haki. Sio haki. Sio haki. Hiyo sio haki. Wewe mwenyewe umevaa mask vibaya, hujui kuvaa mask. Bila amenishika, hivyo ndio alikuwa amevaa. Angalia hujavaa mask. Unaona vile amekuwa ameweka? Na mimi nilikuwa nimeweka na akanishika hivyo. Ndio. Nani? Ule mmoja ni karao, ule wa roba. Na kwa wapi? Ni haki. Sio haki. Sio haki. Hata sio haki. No, but seriously. Una kazi ngine kufanya bala kushika, si ushika tu wezi. Mimi I'm reinforcing the law. Wewe mwenyewe hujavaa mask. Ndio hii. Hujavaa mask. Amenishika vile Acha maneno yako. Don't resist arrest bwana. Ari resist arrest lakini sio haki. Sio haki. Shika, continue this, let me take pictures. Pole. Mahali tumewapata they no mask. Walikuwa na mask. Na mkijifanya mwataka kuinterfere na kazi yetu. That is fair. You're not interfering with the... Yes, that is very fair. Wearing masks. Hawakuwa na kisimu ndogo we have nimeshika hapa. Umevaa mask. Lakini kuna ukora, kuna uhalifu, kuna kazi mingi sana. Huyu anakuambia ni mask. Tumesema ni mask. You have to know. Tumesema ni mask. Nani? Wewe. Sijakwambia sio mask huyu. Ni mask peke yake. Offense is different. No, umesema wote ni mask. Pia amenishika hapa. Unashika juu ya mask. They understand that, but we're human. Yes, we can't change the law. Mahali tumewapata they do no mask. How yes. Everything kwa hapa tuko na mask. But they're wearing masks. Hakununua ukiwa na yeye. Yes. Hakuna kitu nimenunua tukiwa na yeye. Yeye mwenyewe ameweka kwa mdomo. Sasa yeye ameweka.
Gentlemen, let me tell you, that is not who you are. No, but we should reinforce the law. So utawapeleka wapi? Utawapeleka wapi? Kwa nini? Inakusaidiaje? Aje. Ukimshika na kuna mask inakusaidiaje? Ndio amevaa mask. Unamwandikia kwa na mask na amevaa mask. Twende uone kitu na mwandikia. Naitwa nani? Ombo. That is my name. Ombo, I understand that. Naitwa Mwangi. Uliza akina Kioko, hakuna mtu hapo anijui media yote. Sikatai, lakini No, we should follow the law. Kama wewe sasa ndugu yako akiwa hana mask atakamatwa. Ni kweli? Yes. Asubuhi tumepita hii njia tukiissue sisi wenyewe mask. Shika baba. Shika wewe mwenyewe hujavaa mask. Angalia. Na sisi nimevaa. Umevaa wapi? Umevaa hapa chini. Mask inavaliwa hivi. You don't even have to properly wear a mask. Seriously. See how can I see you? Some you should understand. Ukishika mwizi ni sawa, hata kusumbua. Ukishika mtu mwingine sheria sita chini. Wewe sio kwa kazi yako. Ndio kidogo hiyo hapo. Sasa, kwa kazi yako, fanya kazi yako. Do your work. Fanya kazi yako. Kuna bumps iko nyuma. Sasa asante. I think umeona na watu wameingia. Yes. Kiosha mkono. Osha mkono huko. Navyanga ini mask na tuona mask. Navyanga na kwata ni mask na wina tsintsani wameenda hata. Basi ndio bako kwa chochote. Hapa ndio tunanao, hata nyinyi mnawe. Na wewe ni mkono, alafu pale mpimwe temperature kidogo. Sawa sawa. We want to be fair to everybody. But kama asubuhi tumeissue easy. Shika easy. Tumeissue kutoka asubuhi saa 2 mpaka saa 6 tukawaambia okay, wananchi wetu kaeni vizuri na hizo vitu. Sasa mtu kama huyu ako kwa chang'aa. My brother, unajua you cannot challenge me. I cannot plead. Muuzaji changako wapi? Mwenye changako wapi? Kama baa imefunga. No, but baa kwa baa umekula pesa ya baa bro. Alikuwa kwa baa, alikuwa kwa baa. Ni kwa peke yangu. Kama kwa baa boss, mwenye baa kwa wapi? But mwenye baa kwa wapi? Mwenye baa kwa wapi? Unafanya kazi yako. Ujooshe mikono, sikuja oshe pia mikono tuone. Habari yako? Sijana. Sawa. Ndio sanitizer. So what do you do? What do you do? I don't think there's anything else to do.